Mwenyekiti wetu leo ametuvua nguo. Yaani ameonyesha kwamba yeye hastahili kuendelea kuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Pamoja ndo anaelekea kwenye ukingo wa mwisho wake. Sasa tunaona kuanzia kikao hiki kama alivyofanya leo kuahirisha mkutano kihuni, basi kuanzia sasa hivi atuachie Simba yetu tu. Kabisa atuachie Simba yetu. Mmeenda mbali zaidi, Vitu vyote vimeolozeshwa hapa, vimesomwa, tumetoa maoni yetu. Kwenye marekebisho ya katiba ambayo tunaona inaenda kwa favor wanachama, vimesoma vifungu mule vya sheria na kanuni. Ina maana natakuwa kijiti kirudi kwetu ili sisi tutoe maoni yetu kwenye hiyo katiba. Hata kama sipopitishwa leo, itapitishwa kwenye mkutano mwingine, lakini lazima maoni sisi tutoe. Hatujatoa maoni, ghafla kamaliza mkutano. Hasa mkutano unaishaje hivi? Hata ukiambiwa sterling ya uwawi sio hivi. Pengine labda hii inaweza ikaharibu taswira ya Simba kwa sasa hivi, maana mnaonekana sasa mna migogoro wenyewe kwa wenyewe. Migogoro Simba hatuna, sisi tuna mtu ambaye anasababisha migogoro na tunamjua. Magoli alisema kuna viongozi wana tatizo la afya ya akili. Mmoja wapo manake kakataa kuwataja majina, ndo kama hawa. Huwezi kuwa kiongozi umetuita sisi tumeacha shughuli zetu. Leo nakubali kabisa kuahirisha mkutano kitoto. Sisi tuna matawi yetu, tuendeshe mikutano hivi. Wote hapo unatuona tuna matawi yetu, tuendesha mikutano huko. Leo mkutano mkubwa wa kutukonisha wanachama unaomaliza kiuni. Hivi manake nini? Sisi hatukuja kula biliani humu. Sisi tumekuja kusikiliza walichotuitia ili tujadili kujenga Simba yetu. Hasa hapo tunajenga Simba, tunabomoa Simba. Kwa mwenendo huu pengine mnaona sasa mnafika kule ambapo nyewe mnahitaji kufika. Kufika sisi tutafika tu, kwa sababu sisi wote tuko imara. Nadhani uliona, ulifuatilia mkutano mzima wa Simba walivyokuwa unaenda. Pale kwenye athari tulisimama na kukemea na kukataa. Nadhani uko naona wanajikanyaga wenyewe meza kuu pale. Manake wana Simba tumeamua, na naamini kwa wana Simba kuwa na msimamo huu, na wapa big up na wahakikishia Simba hii inaenda kuwa imara. Uchaguzi unakuja mwezi wa kwanza, sio mbali. Yeye kaumaliza mkutano kihuni, ila sisi tunaenda kwenye uchaguzi kibabe. Neno moja la kumwambia Mangungu. Neno moja tu la kumwambia tuachie timu yetu kuanzia leo. Kama hapa kaondolewa na jeshi la polisi, basi wewe hivyo tuachie timu yetu kama ilivyoondolewa na jeshi la polisi. Hatumuhitaji tena. Na yeye sawa na kuaga mwamba kukamata watu kuwapeleka polisi. Lakini leo jeshi leo ndio linamlinda kumuondoa ukumbini baada ya kuahirisha mkutano kitoto. Huu ni utoto anatuletea huu. Kuna wazee hapa wamemzidi umri. Wapo saizi wanakaribia karne hapa. Wapo Simba toka miaka hiyo, wanasoma vifungu vya katiba toka ya Sunderland. Wale unamalizia mkutano kiuni hivi. Unastahili tena kuwepo kwenye kiti cha Simba? Unafanya nini Simba? Tuachie Simba yetu, kaangalia maisha yako. Wale watu wanaonaga Simba ikifungwa wanasherekea, mmoja wapo atakuwa ni huyu. Kwa hiyo aondoke, atuachie Simba yetu ikiwa salama. Hicho ndio tunakihitaji sisi. Hii katiba tumeiona kutoka huko BMT wametuletea kuhusu marekebisho, tutaenda kuyafanyia kazi na uongozi unaokuja. Sio huu. Huu tena umeshashindwa kulifanyia kazi hili. Kwa hiyo naamini uongozi unaokuja tunaenda kusimama na tutafanyia kazi, naamini Simba itakuwa imara. Mashabiki wa klabu ya Simba waliofuatilia mkutano leo wanaamini kwamba wanachama wa Simba waliokuja hapa wengi wao wana akili timamu, hawajashirikishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo naamini Simba itaenda kuwa salama, na mimi naamini kuisha kwa mkutano kiuni, lakini tuiombee dua timu yetu iweze kupata matokeo mazuri saa 1 jioni ambayo tutacheza kule mchini Mali. Shukrani sana. Asante sana.